Naitwa Tabibu Ikram Kimimbi kutoka Kimimbi Herbal Clinic Tabora. Sisi ni wataalamu wa kutibu magonjwa yote ya kibiolojia ikiwemo matatizo ya uzazi kwa kina baba na kina mama, vidonda vya tumbo, matatizo ya bawasiri, matatizo ya mfumo wa mkojo ikiwemo tezi dume, UTI na magonjwa mbalimbali. Lakini leo tutazungumzia vidonda vya tumbo, na kwa kiufupi tu vidonda vya tumbo vinaweza vikasababishwa na vitu mbalimbali. Lakini kikubwa watu wengi wanajua vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria ambayo inaitwa Helicobacteria pylori ama H. pylori. Sisi Kimimbi Herbal Clinic tunatibu kwa uhakika matatizo hayo ya vidonda vya tumbo, na kama mnavyojua miezi kadhaa iliyopita tulitibu bure matatizo hayo na watu wengi walikuja kutushukuru kwa kuweza kuwasaidia kwenye changamoto hizo. Vidonda vya tumbo vinatibika na vinatibika kabisa, ila watu wengi wanaamini kwamba vidonda vya tumbo huwa havitibiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakosa kupata matibabu ya uhakika. Sisi Kimimbi Herbal Clinic tuna dawa ambayo inaitwa Soniate, ni mahususi kwa kutibu matatizo ya vidonda vya tumbo, lakini pia tunao Yaponi ambayo inasaidia changamoto kama za tumbo kujaa gesi, matatizo ya kiungulia, matatizo ya kukosa choo kwa muda mrefu ama kupata choo kigumu, kitaalamu tunaita constipation, lakini pia matatizo ya mtu mwenye miungurumo ya tumbo, pia tunatibu kwa kutumia product zetu hizi. Kwa hiyo niwakaribishe Kimimbi Herbal Clinic kuweza kuja kuwahudumia. Dalili za vidonda vya tumbo ni pamoja na tumbo kuwaka moto, kujisikia kichefuchefu, lakini kuna wengine wanapata mpaka hali ya kujisikia kizunguzungu, kukosa hamu ya kula, kukosa choo kwa muda mrefu ama kupata choo kigumu, choo kinakuwa kama chambuzi, choo kinakuwa kama gololi, lakini pia ni maumivu unapokula baadhi ya vyakula ikiwemo jamii ya kunde, maharage na vyakula vingine vyenye asidi nyingi kama limao pamoja na pilipili. Sisi Kimimbi Herbal Clinic tunatibu vidonda vya tumbo kwa dawa yetu hii ya Soniate ambayo inauzwa shilingi 1050 na inatibu moja kwa moja, na hii ni dozi kamili ambayo inatumika kwa muda wa siku 21. Kujua zaidi kuhusu afya yako, unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook, tunajulikana kama Kimimbi Herbal Clinic, na kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, Telegram pamoja na TikTok, tuma neno niunge kwenda namba 0743068792, utaunganishwa kwenye magrupu yetu ya mitandao ya kijamii na utaelimika kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Sisi Kimimbi Herbal Clinic tunasema afya salama ukaa katika mwili salama, ijali afya yako.